Using kwenye ime block, using kwenye hapo kwa bafu. Weke ndoo hapo chini, bucket ndoo hapo chini yake. Then ufungue hii kitu. Hivi ndo kufungua. Uifungue. Ndoo ikiwa chini ndo isimwage uchafu kwa nyumba. Kisha ifungua. Nuna hapa ndani ndo utakuta kuna uchafu. So, utoe. Uoshe hapa kikopa safi. Utakuta hapa ndo kuna collecting uchafu. So kisha paosha, uone ni pasafi. Ufungulie pia tap. Uone maji na kuja hapa fluently. Maji na fai kuja hapa tini fluently. Kisha osha hapa ndani, oshe vizuri. Kupe uchafu. Na oshe poa. Kisha paosha poa. Kisha osha hapa vizuri. Toa hizi stains kabisa. Should be good to go. Then sasa ukarudisha. Ukafunga, ukarudisha. Then kufunga ni hii direction nyingine. Hivo, hiyo side, wah. Hivo ndo kufunga. Then ndo ikiwa hapo chini bado, ufungulie, ndo utest kama kuna leakage, kama bado inamwagika. Fungulie maji, then uangalia. Okay, so, utaona difference. Itaenda ina flow zaidi, na maji hailika hapo chini. That's how you sort it. You'll be good to go. Na pia kama hauna ile plunger, ile inakonga na raba ile watu wanapampingi nayo, you can just use your hand, fanya hii angle, make fold it like this, alafu weka hapa hivi kwa hii shimo, then you pump. Pump hivyo ina unclogingi. Then create centrifugal force. Ile ndio centrifugal ama centripetal. Physics kidogo, so ile unakuja hapo unaweka kidole hapa kwa shimo hapa, then you rotate like this. Ukifanya hivyo inapeanga hiyo pressure, inapeanga hiyo maji force inaenda chini, then combine na your hand una pump huwa hivyo. Kama unaona bado ni block, after a few seconds you should see it starting to go. And also to avoid it from happening again, usimwage kwa sink maji kuna particles, or if lazima umwage ichunge kwanza, ichunge. And if lazima umwage maji chafu, ichunge kwanza as unaimwaga kwa sink. Usimwage tu directly na hizo chafu, because hizi particles ndo zinaendanga huko chini collect vitu kama chai iko na majani, vitu kama mokoro za ugali, ama maji kama ya kuosha vitu kama ya nyama ya waru. Usimwage ikiwa na hizi particles ndani ya sink, ichunge ndo umwage. Then yeah, your sink shouldn't have trouble. You're welcome. Karibu sana.